Siba, Siba, wa mwalimu. Siba, Siba, wa mwalimu. Sawa, mwambie nakuja. Mimi nachukua simu hapo. Ah, sawa. Mtana wakupendi. Mwalimu. Wanafunzi na kuchukia kwa tabia yako. Mwalimu. Wale mweza kwa na kuchukia kwa umbea wako. Mwalimu. Sasa mtu mgonge muda wote mpaka saa hizi atoke. Wewe ulikuwa ujuu. Wewe zomja ujuu. Sasa. Sisi bwana mwalimu tulikuwa na chipengele hapa. Maana nikaja na mwanangu hapa ili tuweze kuzungumza na wewe. Kilicho kawepo huyu bwana ni mwalimu wa michezo. Yaani taaluma hapa shuleni kwetu. Sasa ili hata siku ya utambulisho wewe unakuja hapo unaingizana na shuleni hapo huyo kuwepo. Alikuwa ameenda Ifakara kwa huko kuvuna mpunga, aliomba ruhusa. Kwa hiyo ndo karudi. Labda mko kwa sababu nimeshanitambulisha majina akijitambulisha mwenyewe. Mimi hapa mimi naitwa Mwalimu Nyau, mjukuu mzeriezie kutoka Ifakara Mahenge, na hata siku mbili zitatu wewe ulifika huko hujaniona. Nilikuwa huko Mahenge nilikuwa navuna. Nimelima eka tatu pale lakini safari bwana. Kule wanatundua mpunga bwana, wachawi kibao Mahenge. Nimepata debe mbili tu. Pole sana. Kwa hiyo tulichokuwa ninakitaka sisi kwamba tupate wanafunzi au wangapi, wanne ikiwezekana wasichana. Tukafanya nao mazoezi ili kusudi inapofika siku za mahafali wanafunzi wanakuwa tayari wameshakachepuka. Wanaelewa. Sijui umetuelewa hapo? Kwa hiyo tulikuwa tunataka utusaidie kwa hiyo. Mwalimu wa michezo. Sikilizeni niwaambie. Muda wa kipindi changu. Saizi nafundisha. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kunikinikiwa mimi nafundisha sihitaji hata mwanafunzi mmoja atoke darasani kwangu. Ayai. Wewe unakoa leo sana. Asante. Kismati. Mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua ukweli mchungu ni bora zaidi kuliko uongo mtamu. Hata siku ile ilikuwa ni mchungu. Bana, kuhusu mwalimu mgeni yule aliyokuja huyu. Yaani amefika kuchukiwa na walimu wake mpaka wanafunzi. Eti kisa tu kusimamia nidhamu nzuri. Sasa unaona kweli anafanywa ni haki hicho kitu hicho. Sasa wewe, wewe inachokuuma kwa nini au yanakuhusu nini? Yaani mimi hata sijakuelewa kwa sababu kuchukiwa tunamchukia sisi. Au wewe unampenda wewe mwalimu wako? Wewe ni tabia zake za ajabu ajabu, akikuta darasani kipindi sio chake watu wanakuja makelele. Yaani anachukua fimbo za kuchapa tu. Unaona jisikiaje? Yeye anajua kile ambacho kimemleta hapa shuleni. Lakini kuna mtu mwingine hata hajui kitu gani ambacho kimemleta hapa shuleni. Wao ni kukakaa tu, unakuta wamekaa nje huko, wamezagazaga, lakini yeye akikuta kipindi ambacho kipo free anaingia. Ya ndo maana sema hii shule hii imezoea sana kupigaji pigaji, yani uongo uongo mwingi. Kwa akitokea mtu akunyoosha hivi. Sasa wewe sio ulikuwa mtu. Sasa wewe mwalimu, sisi tumekuelekeza vizuri tu. Kwa sababu bwana sisi tunataka wanafunzi wanne tu. Wewe kupunguza wanafunzi wanne tukienda kuwafundisha kule wewe unapata hasara gani? Yaani hapo kilicho kawepo utupe wale wanaokakaa nyuma kina Mariamu sio kujielewa wale. Wale wanaitwa nini? Kondoo nini? Mamba. Kengi kitu gani? Kwenye msafara. Kwenye msafara wa mamba, mwalimu usichukijua. Na kenge wapo, tulete kenge hapo. Hawa siwelewa, ndo wapo humu darasani na wafundisha. Mwenyelewa vizuri. Kwa nyinyi kama mnahitaji wanafunzi, naendeni madarasa mengine kule mkawachukue. Hawa kenge mnawasema kenge walokuwa ndani, ambao wenyewe mliwafundisha ukenge. Ndio nipo nao, ili mradi wa binadamu. Hapo sio kitoba tu kenge wanne au shitu tukawafundisha. Haiwezekani. Ngoja kwa nyie wewe kama kuna kenge yote. Na fiuni. Sasa ndio niko njoo. Jamani. Yaani huyu hapo anatoka siku alipo kaingizana. Yaani wewe anaonekana na matatizo. Sio unanielewa? Sihitaji mjadala hapo. Wewe sisi tunaungana wewe sisi. Ondoke. Achana na sisi. Sasa sisi tunakujadili wewe. Sisi tumezungumzana wewe. Sisi tumeomba wanafunzi wewe kusemaje? Mimi nafundisha, sitaki mjadala jamani. Unaenda kudalifu msidi, ticha sawa. Na sawa ndio. Baki na kenge wapo. Lazima atachukiwa. Ndio huyu mwalimu huyu. Yaani tatizo kazini kilanga na kiheleheli ndio maana watu watumpeti.
Yaani akuuza tu kelele chake. Yaani anakilanga anajifanya yeye ndo na hiyo shule tofauti na walimu wao. Kweli jamani. Haya bwana. Lakini mtakachokuja kukivuna nini? Yesho lele. Maana naona kule kwa form 3 kule darasa form 3 kule. Ukuta bangi umejaa kibao kinabu unakuta chimbo. Sasa na mhusu nini watu kwenye stare zao? Wewe aya. Eh bwana, hebu mimi usimsumbue. Kwanza mimi nalimalipa bukulo nikalimio kutu basi. Bwana buku nakupa. Lakini hii buku ni smart na kukopa hii buku. Buku tu matio kibao. Nakwambia. Ah, najua wewe. Nasema hivyo hivyo. Kesho nataka kukuyaga. Mwalimu tu fresh, yule mwalimu songe songesha. Yaani ukisikia walimu wanaojua kufanya kazi, wanaojua kitu gani ambacho mwalimu shule ndio yule pale. So, yani piga kazi baba. Zamani kwa sumbufu. Najua nimekuita chapu, nataka nikuwekeze chapu pia tuondoke mazingira ya chapu. Unajua katika wanawake hapa shuleni, yani wewe ndio first one ninayekubali. Kwa tabia, muonekano, uzuri na pia ulivyokuwa upo karibu sana na walimu. Upendo tu kusema kitu kimoja. Pia mimi nakupenda. Na nimekuelewa kweli. Una akili kichwani mwako wewe? Yaani umenitoa kula kuja kunileta hapa kunieleza huo upumbavu wako? Sasa nisikie. Chakusikiliza kweli. Kuna mtu ninayempenda. Ingawa mahusiano yetu hayapo permanent. Nampenda je kuliko kitu kingine. Je, itakataka huyo? Nisikilize. Kwanza ujiangalie vizuri. Afu niangalie na mimi. Siwezi kutembea na mtu mvuta bangi kama wewe. Usiyejielewa. Ujithamini mwili wako. Yaani kuanzia shule mpaka nyumbani kwenu. Nampenda Jay. Na sio mtu mwingine pale shule. Pili. Naomba muende madarasani kwenu wote mkanikusanyie kazi ya jana mniletee hapa. Sawa. Mwalimu, mimi kazi nishaimaliza. Ila sema kuna baadhi ya wenzangu hawajafika bado. Wakifika tu mimi nitairejesha ile kazi kwa mwalimu. Hapana, achana nao wao. Wasiofanya hiyo kazi achana nao, naomba niletee hizi kazi hapa. Lakini madam, sisi tulikuwa tunaomba utuongezee muda. Mbona ulivotoka tu kwenye kipindi chako tu cha kamivunja ilingia tulikosa muda kumaliza kazi yako. Hapana, huo ni uvivu wenu smart, sawa? Naomba kwa kusanye kazi zote waliofanya, wasiofanya achana nao mniletee hapa. Sawa? Sawa. Na mkishafanya hivyo naomba wewe utatafuta si wawili watatu katika madarasa yenu. Sawa? Nataka wanafunzi watano waende kwa headmaster wakafanye usafi. Sasa hivi nawasubiri hapa. Na mje na meza. Sawa. Bibi. Mama mimi mnyonge. Mimi nimetulia sana. Baba, kuna jambo moja nataka kukuelekeza. Na kukuomba. Sio kukuelekeza tu, na kuomba. Jana sijajua kama sijaje shuleni. Jana juzi sasa nitaka nisaidie daftari. Kiswahili na history. Nikakopi copy nyumbani. Lakini abu, maisha yote ishi mpaka hivi. Maisha kukaa kukimbia kwenye mapoli unakimbia vipindi hapo rafiki yangu utaishi mpaka lini eh? Kama jana ungekopote mwenyewe na kichwa chako kigumu ungeelewa mapema tu jana, maana mwalimu jana kufundisha mada nyepesi kabisa, ungekopa ungeelewa rafiki yangu. Lakini wewe amna kwenye bandi wewe ukimbia vipindi wewe, yani makosa yaje mwalimu shuleni hapa wewe kwa abu rafiki yangu uta, yani maisha yenyewe bado unayajua rafiki yangu eh? Soma, yani soma kwa mboi familia yako wa bubu wa sikema. Wajua katika wanangu sana hapa shuleni, wendo nae kubali. Sasa, ikitokea na wewe unanifatisia kama wengine unanifatisia manake ni. Daktari unanifatisia au unanifatisia? Unanifatisia. Sawa, kama daktari. Kusubili, itapo kusini na kumitu. Ndiwe kama wanangu unanifatisia wa mingi. Manami uwezi wanangu sana wengine nae kubali. Sana ya kuzuri ya laza mshiki nani, siki maisha gani, sama maisha gani, mi maisha ya na musu nani ya kashuke, mi kwa na shiki nani ya na musu nani ya kashuke, kuna mtu mishai kumomba ya kulikaya. Kwa mambo ya spendagi ya. Vipi na suna kumbuza, maa spendagi zeshe ya. Kunte, nataka ubadilike.
Maana mambo unayofanya hapa shuleni yote mimi nayajua. Juzi umetoroka hapa, wanafunzi wamekuona na mimi nimekuja kuniambia. Sasa mama yako mimi namfahamu vizuri. Akija hapa utamfahamisha mambo yote unayofanya. Wewe sio kuongozana na form 4, form 3, eh? Wewe sasa ni kwanza form 2 unataka makundi ya watu wakubwa, eh? Wewe hayakufaa yale makundi, afu unajihusisha na kutoroka. Badilika, nahitaji tena ubadilike. Sawa, unanielewa? Ndio nakuelewa. Haya, angalia ulivonyoa kwanza. Hebu toka. Good afternoon. Afternoon. Ehe, wapi saa hizi? Saa ngapi saa hizi mnaelekea wapi jamani? Eh? Saa 5 hii. Mwalimu Songe ametuma kachote maji. Kwa hiyo nyinyi mnamsamini sana Mwalimu Songe kuliko sisi. Sisi tuko tumeni, mnafanya midomo hivi. Maana maombi yetu yamekataliwa. Haya, huyo mnakwenda kufanya nini? Yaani mimi kwanza ninataka tujue kwamba nyinyi sisi mnatuzalau, sisi mnatuona makopo, sisi mnatuonaje kwa sababu akizungumza Mwalimu Songe nyinyi mnasikiliza. Sisi hapa amutusikilize kwa nini? Why hapo eti? Maana sisi mnatufanya sisi kama sisi makopo la ngongo. Tomu na jeu. Atueleweke. Kwa nini mnapeleka kwa maji kwa mwalimu? Sisi tukiwaagiza vitu amutusikilize. Hamna majibu eh? Sasa mwalimu, hao tunataka tuwape adhabu. Adhabu. Eh. Sawa. Sasa kesho afternoon tunazungumzia asubuhi ya kesho mapema. Tunawapa adhabu, mnakuja nyumbani kushinda kupika chakula cha asubuhi mpaka chakula cha mchana. Eh. Mboga. Sijui mmetuelewa hapo? Mnakuja kushinda kuanzia asubuhi, mnapika chakula cha asubuhi, mnapika chakula cha mchana. Alafu sisi tutanunua mboga na shoga yangu tutachangiana tutanunua mboga. Hapo ticha tupike mboga gani hapo? Ah. Tupike nyama au tukipike mboga nyingine au? Ah, wewe sikuja. Nyama si mnakula? Ndio, lakini mwalimu kesho tuna vipindi. Tunawaombea ruhusa sisi ili kwa sababu ya adhabu. Sisi tunalisimamia hili. Kwa mwalimu wenu wa zamu kesho mtakuwa free kwa sababu hizo hapa zalao. Na sasa msipokafika kesho nyumbani msipokawasili tutafanya kama alivyomkafanya yeye. Na sisi tutawajibua vibao nyinyi ili na sisi mtuogope. Kwa sababu huyo mwalimu akiongea kitu nyinyi mnasikiliza. Ndio, yani masikio yenu yote yamepitanuka kumsikiliza yeye. Na alafu tunaomba hii usiri. Wenyewe wanasayansi wanasema kula nyama nyamaza. Nielewe hapo. Wale wenu muende mkaseme. Isije kaonekana unakunywa supu bakuli zinabaki tupu. Au mnakunywa tupu bakuli zinabaki supu. Eh, hey, wanatakiwa wani tupu bakuli zibaki supu. Mnatakiwa munye tupu bakuli zibaki supu. Mielewe. Msilopoke. Kesho mnakuja kushinda nyumbani. Hiyo adhabu. Hai, nendeni. Pita. Nitakutandika mikiboko. Mwalimu. Ah.